Kitabu cha Isaya mlango wa 42. Muhumiki aliyemlangaza kwa mataifa. Mstari wa kwanza. Lola muhumiki wangu nimtegemeaye niliyemchagula. Na nifaiza moyo wangu, nzeika roho yangu zuluze, na andaga hukumu mataifa kwa haki. Yekandarira hedu kupiga kululu, hedu kuihenda sauti, sikirwe keza ngira bomu. Mwazi zuobeduka, kando ubanda na tarima laro kuzima kandari zinya. Andamboza hukumu kwa uaminifu. Yekanda zimie hedu kugongwa ni tamamu hakando ika hukumu duniani na visa vindatariza sheriae. Bwana mlungu yeye aliomba mlungu na kukutandaza. Yarete ndaza insi na majaloge. Yeye apaye mpumzi watu ayo insi. Yeye apaye roho wa maishio muanamba. Mi Bwana nzakuya na kukupa wadimi. Leni one kukala hati na hendeka kaza dunia. Kukira kwako uwe ndahenda kila gane na hatu na kukira kwako uwe ndare hamlangaza kwa mataifa. Ndavugula matsoga vipofu wambo za afungwa kula jela na wambo za amaro fungwa kizani. Mindi mi Bwana rondo zina rangu na sindampa mtu mwingine nguma yangu ili kuvipa vizuka sifa zangu. Lola motuga kwanza gaza kala na mina hubiri motumasha gago ninang'ombiriza kabla kagaza hendeka. Mstari wa 10. Wira wa kumulika Bwana. Muibireni Bwana wira msha, mlikeni kwa maira dunia yose, mlikeni kwa maira nini mwenda baharini, mlikeni nini shumbecho sija bahari visiwa na osima kalomu. Nyikana miziye na vilute miro yao vizizi vitoajo atoa kedari na vishangilie, atoa sela na maimbe na mapige lonzo kulakaeza vireja mirima. Na mlike Bwana na matangaza sifa za visiwani. Bwana ndambolanze here shujaa, andatosera korozere mtwaviha, andarira andapiga lonzo, andahenda mahadri ya mautu mabomu mlungu anamba. Nizakalane kinyamala siku nyinji, nizanyamala ya kuzizulia. Ela vivi ndapiga lonzo herengwa na mchare na utungu wa kuzivugula. Ndagula na kusoheka. Ndalonga mirima na virima. Kize ndo malaza. Josi vimerajo. Ndehenda mihoi ume na ndagafurisha mazia. Ndalongoza vipofu wa Israeli kezangira masio imanya. Ndagaluza kize kale mlanga za mbere zao. Hatu enye mibokwe ndahagoloza. Gagenda gahenda na sindaricha. Elama nitegemea vizuka za kusonga na kujambira vizuka za chuma cha kuyeyusha. Nini ndinu milungu yehu. Mandaka hala na kuaibishwa sana. Mstari wa 18. Israeli kama skira. Sirikizani heni watu msio skira. Lolani heni vipofu mdime kuona. Au mikia Bwana rwa tagula na kwa huma. Kamaona kama skira. Kukira atuos. Mnona motuma anjela kamugangiza moyoni. Masikira geno galwazo elo kagaskira. Shamfaa Bwana kwa utuachi ya ihenda sheria ya ikarebomu. Na ya kuishimika. Ela atuane atumaro yirwa na kutekwa. Osima fungirwa mainani na kufitwa jela. Maza kala mateka bila mtuwa kwa ukoledu kwa amba ujeni kwao. Ni hanika yenu. Ande gasmaskira ugaskirago. Ni hanada sirikiza kusikira kaisa siku zizazo. Ni hanari angiza Israeli mikono mwa hivi. Aria alaja atuwa luko loloja kubumakale mateka. Sama aria hendajo ni Bwana. Ya aria Israeli mamkosera na makala kutuangirazi na sheriae. Kwa utuwa kiwangiza koroze kali. Akiaricha mapigu vihani. Koroze za haka kila upande heremoho. Ela kungaliriru edu kuzifundia chochosi.